baadaye anakuja kupigwa faini ya milioni 5. Mnaweza mkaona kwamba huu ni mzaa na inakatisha sana sanaa ya Tanzania katika hali kama hiyo. Yuzi msanii Diamond alikuwa analalamika TRA wamempelekea kodi ya milioni 400. Kwa hiyo unaweza kujiuliza kwamba anatajiwa milioni 400 kwa kiasi gani alichoingiza. Lakini downloads ambazo zinafanyika, mnaweza mkaona kwamba sasa hivi wasanii wanabanwa, TRA wanatamani kuvuna kutoka kwa kwa wasanii kitu ambacho bado hawajakipandikiza. Tumekuwa na ule msemo kama wa zamani kwamba shamba likiwa na bangi ni lako, lakini likiwa na dhahabu ni la serikali. Tunataka kuchuma kitu ambacho hatujakipanda. Ndio maana nasema inabidi serikali sasa ianze kuweka na kuwekeza kutoka kwenye shule za msingi mpaka chuo kikuu, ili kuweza kuwekeza wasanii tuanze kuwajenga.